Simba Guruma. Oh yeah. Debi. Bob cares. See you care. Tupate on air. Kwenye mic on the chair. Nani kuvulai hatuko unfair. Wadina to bless. Hata na mama cares. But hiyo kitu ni kali sana. Hiyo kitu ni tagu aje. On air box. Box ya on air. Box ya. Eh? Wala wewe, hey, alafu sasa hizi unasema ati tunakuonea. Ona. Yeah. Bob cares. See who care. Tupate on air kwenye mic on the chair. Nani kuvulai hatuko unfair. Wadina wa bless satana mama cares. Bob cares. See who care. Tupate on air kwenye mic on the chair. Nani kufulai hatuko unfair. Wadina wa bless satana mama cares. Post share alafu say a prayer. Nani no fear vile tuko everywhere. Tuki kwa chutiki tuki keshi mic. Na tukule neno ndo tuanze ku advise her. Atuwezi judge go. Hey, vipi wada, welcome karuko kwa Bob Cares. Episode ngapi? Episode 2 ya pili. Najua episode na season zinanichanganyaga sasa zingine. Nashindago ni season what ama ni episode. So hii ni season 1 episode 2. Season 1 episode 2. Yes. Hey, tumetoa pale episode 1 pale. Hey, watu wamefurahi? Watu wengi wamefurahi? Kimbia pale inbox zinajaa. Feedback. Mimi nimepata feedback. Watu wamenikuta inbox. For example anasemaje? For example kuna colleague wangu nafanya naye kazi pale climbing gym. Ameniambia if she gets the opportunity, aezi kasirika tukimu invite kwa podcast. Akuje ajiongee 1-2. Akuje hata yeye. Ambia watu Bob Cares. Mom Cares. Nasikia Mom Cares bado wanaitana huku hivi. Mom Cares wanaitana. Kuna Mom Cares mwingine hapo anaitwa Imani. Yeah, you know. Kuna kuna watu huku huja anaitana. Huyo ni kwa Imani anakuja. Alafu na mwingine by the way pale kwa Instagram, by the way wasi, tucheki pale Instagram live group tafadhali. Najua umetufollow hapa kwa YouTube channel, enda pale kwa Instagram pia. Check us out pale. Yes. Na kwa Instagram kuna mtu fulani alituma message anaitwa Amelia. Amelia alituma message akasema, "Hi. My name is Amelia. I would love to be part of your podcast. Don't worry. I will make it memorable." Hey. Mimi nakwambia mama mkeazi huku nje wanaitana. Sijui tuanze segment. Wanaitana. Tuanze segment ya mama mkeazi kama tutaanza. Wewe kwanza vile wanakaa. Amegambos kizungu. Amegambos kizungu. Wewe unaona chukanya kwa mwenye alikwambia kitu. Acha niwaambie sasa. Mama mkeazi pale aliona kuongea ndio unafuna ambatanisha maneno na vitendo. Leta proposal mzima. Alijua to nasema ngo to a man's heart. The way to a man's heart. Ai, Mom Cares alikuja na ochaps. Ai. Sasa ochaps ndo nini? Alikuja na machapari. Chapati FM. Chapati FM. Tulifurahia hapa hivi. Tulifurahia. Kwa hivyo zile ma ochaps tulikuwa tunadimbua hapa zilikuwa za Mom Cares. Hizo ni deni. Lakini short alituma application. Alituma application. Akasema sasa mimi nime hata weka hiyo video. Weka hiyo video hapo waone. Hata kigambo. Niteni kwa podcast yenu. Niteni. This is my piece of arrangement. To you guys. Nini, acha njaribu kufikira sasa nitengeneze lugha. So, Mabab Cares, Mko Dreas, na Idaz, Mtini. Kwa podcast, New Year's. Mi kama mkeaz. Mneza ni ingisha, shingai, ni Idaz. Kwa podcast 2 years mkiwa wa tutors. Eh?
anabida huku nyuma anaruka gasimi chai karibu ishe sawa, hii acha tu ikae tu hapo. Eh, lakini guys, welcome, this is episode number 2, si ndio? Episode 2, man. Na vile tulisema tuko last time, yeah. Eh, like hata ile design yetu tulipatana pale church. Tukisub kwa leadership and everything. Yeah. So let me zavenda kuongea at least ma 1-2 kidogo kidogo hivi kuhusu stories za leadership. Mm. Na so maybe just for a start, we Fred personally, kulingana na wewe, leader ni nani na ulianza leadership like nini? Well, from what I understand, leadership ni msee yote tu anapatiwa role fulani ya kuongoza. Okay. Leadership ni ya kiongozi with the same thing. Yani kiongozi. So leadership ni upatiwa role fulani, you take charge of it, si ndio? So like unapatiwa responsibilities, alafu unakuwa accountable for them. Yeah, so I think that's what I understand from leadership. Na nakumbuka nilikuwa the first time I was a leader actually before church. Nakumbuka nilikuwa nikuwe piri, nilikuwa ukuwe. Lakini juu chuoni nilikuwa mabesti nilikuwa nao walikuwa marui. So walisema nikiingia kuwa piri takuwa nimewasaliti. Takuwa msoro. Nilienda nao, so nikasema sitakuwa piri. Lakini I think that was the first time nilikuwa maybe ningekuwa leader, unaona. But the first time I was a leader, I was given a role to be responsible of nikiwa church. Yes. I think umenikumbusha hata mimi nikiwanga primary. Ndinge nilikuwa time za kwanza like nilikuwa piri. Actually nilikuwa monitor. Wacha nilikuwa na prefect na monitor. Monitor ndio alikuwa anaandika newsmakers. Akaandika newsmakers na kupeleka vitabu. Mimi nikiwa monitor. Mimi na mimi sikuwa nawaeka. Okay. I remember the times 10. Mimi nilikuwa naandika hizo ma times 10. Watu walikuwa simanga, angalia kwanza vile nikafupi na nini like hizo vitu zote. And I think mi kitu moja nimekama kulearn about leadership is that mi nakwambia, even if ulikuwa monitor ama ulikuwa class representative, kitu moja utakama kudiscover kwa life, leadership itakufuata kila mahali. Utatoka hiyo shuleni ulikuwa monitor, utatoka hiyo chuo yenye ulikuwa monitor ama prefect, unakama huku nje una discover maybe hata mmeenda family gathering. Unashangaa wanasema nani ataombea chakula ama nani ataongoza watu kufanya kitu. Unajikuta tu like una stand out. Unajikuta tu every time wetu like una stand out tu kwa sababu like hiyo leadership inakufuata tu. Sasa mimi nimejipataga like kwa situations mob, natoka nje naenda mahali hivi, najikuta tu nimeko kwa leadership position. So I think ndio kitu nimekama kudiscover na leadership. Hey, ni ukweli. Kwanza hapo kwa unajipata umekuwa positions za leadership hapa nje. Nakumbuka tulikuwa na masherehe mtaani. Sijui kama ita apply, but mazee nilikuwa panga, I think hapo ile role important sana. Mimi nilikuwa chinja makuku mtaani. So mazee nilikuwa nakasirika juu. Lakini ume gambos views, at least nimekuwa encouraged that iko kuonewa nikichinja makuku. I think na relate na hiyo cause kuchinja makuku ama leadership. Zote. Labda ni mluya. But kuchinja kuku, ukweli mimi sijai chinja kuku. Ai. Hata mimi sijai chinja kuku. Actually, I think tuweza kufanye fanyaje ma episode pia za kujichallenge kufanya vitu zenye msaji. Chinje kuku, tufanye hiyo, utufunze. So iko leadership. Mimi shida inakuwaga damu, kuona damu. Okay, mimi sijai jua shida, but sijai. The closest nishai kuwa kuchinja kuku ni kuwa karibu na mtu anachinja. Mimi nilimkanyangia mabao. Kama mimi nilimshikia. Akachinja, but na relate because I think hata mimi mtaani home kuna roast tu nilikuwa nashinda nikipewa. Like naambiwa nimetoka
nataka nikirudi nipate 1 2 3 zimefanywa, unaona. So I think hata mimi hiyo story ya leadership imekuwa ikinifuata sana. Of which siwezi sema na complain cuz nilikuja kupata napenda hizo responsibilities. Considering that zilikuwa zinanifanya na grow. So I think nilikuja kupenda leadership sana baadaye sana. I think hata ukisema tu hivyo story ya responsibility inanikumbusha niki grow up. Budangu na yeye akuwa ananiweka kuhusu story ya kukua responsible. Mimi ni fast born kwanza. Mimi ni fast born. Alafu na discover my fast born. Fast born kuna design yenye like okay aturumiagwi. Like in terms of budangu alikuwa ananiambia I want you to be a responsible young man. So sister yangu angefanya makosa, mimi sikufanya, mimi ndo nitakuja nichapwe. Jamaa ananiambia no, unafaa kuwa responsible. Na nilikuwa na kaibu na shanga, sasa dad sister yangu amefanya makosa, ameenda amevunja kikombe. Mbona mimi ndo napigwa na mimi nikataza? Like alikuwa anakuja ananichapa mimi kwa sababu ya makosa yake. Na sikuwa naelewa. Nashangaa sasa mimi nimeingilia wapi hapo, but what he was trying to instill. Tunaongea kizungu huku by the way. What he was trying to instill, kila mmoja jaribu kuingiza like ndani yangu ilikuwa tu story ya kumake tu ni kuwa responsible because as a leader. As a leader kuna moments unahitaji kuwa responsible. Kuna moments wasaini una lead watafanya makosa na kila mtu atakosa ku own up to that mistake. But now as a leader na discover you'll have to own up to mistakes zenye hata wewe mwenyewe hukufanya sometimes. Mazina nikumbusha nikikuwa kwa primary, think hata mimi nilikuwa class 6 kwa prefect. So headmaster ali come in class. Swali tu, wewe ni first born ama second born ama third born? Because of nini niche of video sitaongea sana. Lakini mimi ni third born, still trusting God for a younger sibling. But back to my story. Teacher ame come class na mzama iko api list ya noise maker. Sasa kwa piga noise. But now asal kwa piga noise alikuwa mabishti zangu. So mimi kwa God ulikuwa piri. Ulikuwa piri. Nikamua jojo class 6 hapo adolescence imeingia, so ile unataka kujionyesha nyewe mimi si mrazi. Nilikaza ametisha list ingamwambia hakuna swali kwa piga kelele, ilikuwa group discussions. Akaniita hapo mbele, so akaniita tu vizuri, prefect kuja akaniambia who is the list again, kusema sina people not making noise nini. Ndugu zangu nikiwaambia siku jikojolea takuna danga hapo na danga ile kile ni moja fountains list ikatoka semanga flow river I don't my best will go there living water out of my cheeks. You know, but I think you have to pay for it. It's not an easy thing. But also kuna hizo prices to be paid beyond hata wasako chini yako. And sometimes okay, yangu labda si a very good example because as a leader also inafaa nikuwe na integrity. But kuna hizo prices utajinyima ndio wasako wafurahie. But it's actually a good example because tunaweza uliza swali ya for example you as a leader, ushajipata in a position whereby you have to like report something, like umejipata position yenye you're supposed to you are left accountable for something. You're supposed to be responsible, but auku accomplish maybe task yenye ulipewa. But now you have to report, ushajipata kwa hiyo situation and how did it look like. Wait, for example, report like so venye tu knowledge ametuambia alikuwa leader. Mwalimu akikuja na expect apate list ya noise makers, noise ikiwa kwa class, ndio? But hauna hiyo list, unaona? So ukijipata hiyo situation like sa tutoke sasa setting ya class. Tukamka kwa wali. Tukuje sasa in the world sasa. You as a leader, maybe position shake as a leader, ushajipata kwa such situation where you had to like stand up as a leader and act.
Mzee Numa alikuwa HOD. Alikuwa HOD. Kwanza before hata tujibu hiyo swali. Ilikuwa leaders wapi? Tulianza aje? Oh, hey, yeah. So I think apart from your shule, I think that mbonga sana story ya kukua leader, tukio shule and everything. Later on, church. Hiyo logo yenye Freda mbara. Church, go on in. Ndiyo church, church kubwa pali. Ndiyo Sitam, Christ is the answer ministries. Tukio pali Sitam, nakumia tukio Sitam, nilianza. Actually, tulikuwa, ambia Freda tumetoana mbali. Mbali sana. So tulianza kwa youth ministry. Tulikuwa tunabebaga, tunabeba speaker, tunenda tuna set up. Tuna set up hapo speaker na Freda kupale kwa laptop anaweka powerpoints kwa screen nini hivyo ndo tulianzaga. Yeah. Tukatoka hapo tukaenda tukakuwa Freda akakuwa media, mimi nikakuwa creative ministry kupanga mambo ya naye ana moderate service, naye anafanya nini presentations. Sasa ndio ndio nikaenda hadi nikakuwa sasa HOD. Na nakumbuka sasa point yenye tukiwa HOD. I think actually the thing is where do you draw the line between like unafaa ukue a firm leader, yeah, but now like firm na maanisha like uko na stand, wasio waizi fanya, wasio uwezi kubali tu kuona vitu mbaya zinafanyika. Mm. But still at the same time utaki hawa matini wa kuogope, like what, like utaki kukua unapproachable. Mm. You want to be approachable. Yeah. Kwa sababu tena kuna design unaweza kuwa leader uko very staunt ama staunch. Yeah. Moja hiyo uko very strict. Yeah. Ile design hadi hao watawahi kujia tena. Mm. So I think hata mimi those are some of the things in like I actually had to go through. Yeah. To go through moments kama hizo. Na ndio maana nilisema hata kwa ile last time ilifika point yenye ilibidi tumeanza kugamba views . Na tukaanza kuchapiana mawantu tunasema unandoa his peers. Mm. Like ilibidi hata tumeanza kubonga hii. Yeah. Kubonga lugha yao, na hiyo design tunabonga lugha yao, hata wao sasa wakaanza hata like wanacheki tuna relate. Wow. Ni kama saizi for example knowledge, wewe ni missionary. Mm. Unaweza pale Madhara, unaweza enda pale hood gani Ungwaro ama hata hapa Gizu. Mm. Unaweza enda upige kizungu kweli, ai wapi ukienda upige kizungu hata ukaangalia juu like wasemost, kwa sababu wase wagetu. Mm. Wana expect ku like unafaa kwanza u relate na wao hata. Mm. Na language hata sio wagetu peke yake. Mm. Hata nikienda place kwa Wamasai. Mm. Kwa Wamasai like hata kama sio language utalana, utajaribu hata kama kushuka kama wao, wewe utajifunga shuka because the moment you embrace wewe shuka itabidi kwa catches. Nikiwa design yenye au say like wataweza ku relate na wewe. True. Even as a leader. Yeah. I think hizo ndizo kitengeneza sana belan ka leader. Ni kweli because I remember hizo times tulikuwa tunafanya ministry. I think the thing that stood out for us even as we were taking up these roles ni tulikuwa tunajituma. Mm. Like, we were doing almost everything. Mm-hmm. But sisi ni leaders wa specific department but tulikuwa everywhere. Mm-hmm. Unaona. So kuna hiyo bado aspect ya kupenda ministry unajua kifanya. Mm-hmm. Out of the love of ministry of course. And I think pia hiyo ilisaidia cause people used to see us hata wa my youth walikuwa wanatuona wanaona enyo hii ni kitu inaweza fanyika. Mm. Eh? Mm-hmm. Of which walikuwa wanakuja wanatujoin tukibeba hizo ma speakers. Mm. Wanakama wanatujoin tukiset up tunapatia wengine pia roles wanafanya. Mm. I think hiyo kujituma na kuonesha you love what you're doing ilikuwa inasaidia sana. Inasaidia sana. So I think hiyo lugha venye tulianza kuongea tukaanza ku blend now it really helped cause we really had to like get to them na pia hao like what to receive. Mm. So that's why tuliamua tu tutashika. Mimi actually nilikuwa nakumbuka kuna kijana anaitwa Shua Ju. Hey. Huyo ndo alituintroduce actually kwa hii lugha. Nani director kwa? Huyo ndo director. Huyo ndo director na yeye huwa na record mabio huko. Ni director huko. Alitu blendisha na hiyo lugha na ikawak. Ikawak. Ndio kuna watu walikuja kwa imbo zawaambia, "Hii lugha mnaongea huyu si Ones na Shawaju." Actually kuna watu wanajua. Hata mimi nakasema Ones na Shawaju najua ni nyinyi ndio mnaongea. Hiyo text tutaweka hapa. Utaziweka hapa. Hapa sio wataona. Yeah. I think that kimalizia knowledge. Yeah. Wewe ulibreach aje hiyo gap ya
like vile tu nimesema utaki ku lose hawa wasi, like bado unataka kukua relevant kwa hao matini waweze kuku approach but still you are firm on decisions zenye una make kama leader. Uliweza aje ku bridge hiyo gap sasa? I think Arabi fortifike huko ajua. Tuambie kwanza ulikuwa aje tuja kupata. So nyo elimu ulikuwa muliserve before mimi ningekuwa leadership. Yes. So hiyo time ndo kwa high school. Sikuwa. Nilikuwa namaliza high school. Namaliza high school transition to campo. So I think generation yenyewe muliacha. Hapana. Okay, hata niseme tenyo niko mna serve. Wasa ulikuwa na bonga, vile tunabonga sahi. Yeah. But mimi nikiingia on board, I think niliingia. I think niliingia kama nisha join yoni. Mimi sikupata wasa na gambos viewers. Kwa Gen Z. Ilikuwa Gen Z mbaya. Mbaya. Nyinyi msema mnasaidia kubwa ma speak, acha kwanza niwaambie. Mimi kwanza nataka tu nipe mkono wa shukrani kwa mzee mmoja anaitwa Dan Gogi. Dan Gogi kashoka. Dan Gogi kashoka alinichocha. Akaniambia Mungu wewe kwanza tukikutafuta. So at that time do I think youth church ilikuwa ime resume after ile story ilifanyikanga, so ile na break kiasi, so ikarudi. Yeah. So ikirudi wasewa kuwa. So mimi nakumbuka nilikuwa naamka manzee mapema mtaani na pea. Tulikuwa na kuku. Napea kuku chakula. Na make sure by 7 nishafika church. Na beba ma speaker kutoka sound room, peleka huko juu na set up mwenyewe. Bado mimi ndo nacheza keys, bado mimi ndo na control mixer. So kwanza nilikuwa nachezanga hivi keys alafu mixer iko hapa hivi. Hey, unasikia tu madam fulani ni ame amotu acha niimbe vile nataka leo. Ana shout. Sasa juu niko hivi. Alafu wewe una MC, wewe ndo una. Bado mimi ndo na MC, bado sino tuna inafanya to mob. So I think cause mimi niliingia leadership yenye kisha. So nilikuwa na another mentality, nashanga manzi what is happening. Also ameharibika, you know, but siko understand generation yenyewe imekam. So I think vile kitu ile inisaidia ku bridge gap ni hata ni I think it was like an effort ya hata mapasi na kina leadership wenye walikuwa at that time was just to understand in generation gani na come on board right now. Na pia ku understand what's their niche, nini wanapenda, ni nini hawapendi, you know, what can't work that ili na nini yenye ili work time yenu na inaweza work sahi na nini ili work na easy work sahi. So I think kujua hiyo alafu pia manzi ilibidi sometimes imeenda some radical steps jo kuna time ilifika nikachoma nywele si ati juu kama yeye unachoma imechoma ni bakara ni rangi tumeongeza badilisha ngira au ni ngira stole kapas kifia pahal yeleta river road so kachoma nywele not because that nilikuwa nataka kuwa fashionable sikupenda kwako like tu ili nile radical step na hapo unajua nilichoma by the way nikaa nayo kazi wiki mbili hivi nywele ikaanza kuanguka. So ikabidi tu nimenyoa mapema. So ulichoma alafu ikachoma. Ikachomea. Ikaanza kukuchomea. Ikanichomea. So ilikuwa tu ile kutrai kuambia naelewa na understand malimko. Na pia kuonyesha mimi si yuko as perfect. Sijafika hiyo place. So pia mimi najaribu kufika hiyo place. So it will go a step at a time, Also I was learning and unlearning a lot of things. Also I was growing as a wholesome person. Yeah. So I think nimejibu. Yeah. Nimeshajibu kwa Kel. But yeah, yo bara nili break ni ku have intentional relationships now say. Beyond kuwa leader, lazima ukuwe a friend. Ukuwe friend na wao kwa. Juu ningekuwa leader manze ningekuwa kidictator kivi plani. Yeah. I think topic ya leadership ari topic atuwezi maliza. Hii ni kitu yenye topic ni broad. Yeah. Na yenye tuna like tutaendelea even moving forward. But for today tukikafungia hapo, tutakuwa na segment ya wasee mnakuja na mna learn. At least jina moja ya sheng, eh? Na hii sheng yetu, atujui tutaiita aje. Haina jina hii sheng yetu. Yamekuwa jina.
tutauliza director ule. Tutauliza director mwenye alinishuti. Kambu wapichie. Aya, sawa sawa. So ina mimi ni Fred. Sasa si wewe tupatie jina ya leo sasa. The Najis Jamal. Aya. Najis ya Oles. Jina ya leo ni Kunduae. Kunduae. Nice. So Kunduae simply means kuenda. Kuenda. So kwa mfano, tukikata spahas, tunanduae. Kwa sema nini hapo sasa? Tukitoka hapa, tunaenda kuenda. So see, it's basically kuenda. So Kunduae. So inshati imeongezea W. Kuna W. Unaweza notice kuna difference. So si jina zote unawezeka vile, like always predict. Kuna vile bado jina ukitaka sound fiti lazima uiseme. Na si kila mse anajua, unaona? Yeah. Wase wanax wataielewa. Wase wanax venye tumesema tu hii lugha ni ya specific people. Wataelewa. Lakini sasa pia watu wanax pekee. Ni everyone. Yeah. Of course to the world. World. That's why we're doing Bob Cares. So hata wewe hapo ukiwa unatuwatch kimaliza hapo unaweza ndoae pale una ndoae lakini ukijuanga hiyo anyao jina lakini subscribe anyafis pahos anyafis pahos finya subscribe hapo make sure ume click your notification bell new insist manze click your bell so that you get notified but then umeweka subscribe kwa ngapi wa 8 wa 7 hivi tufike kiasi sana tufike burike ya by the time wasem na watch video umebakisha watu watano tufike watu watano niko 3000 tutafikisha hiyo burike alafu comment manze comment hapo hata jaribu kutu kunini tafuta jina geuza jina alafu comment hapo chini comment jina actually mwenye ata comment hapo jina fly ama atakani ki statement hivi na a whole sentence tutasoma comment yako next time kwa soma so comment hapo with a whole sentence ukiongea na hii girls ya Bob Cares ya kushifri alafu soma kwa the next episode shukran sana manze for the love wase wame comment, wase wote wame request kukua kwa podcast, lazima tutawa include, lazima tutawa include, we are going to come up with how we are going to include you guys, so that we have fun together. Ndiyo sasa. Yes. So very soon tutawa kuita watu, sindio? Yeah. In the meantime, bende very soon ata sijui, tunafada tuwanze kuprint merchandise zetu. Na vituka hizo. Sindio, wase mnaona aji. Ideas ni yo. Tunafada tuwanze kuprintia nini zetu. But in the meantime, In the meantime, the podcast family, hapa tuko na guanda moja safi. Mambo ni vula. Hii nitoa tote bag. Mira nilijoin nitoa tote bag. Tulijengo. Cheki tote bag. Usibebe tu karatasi ya Naivas kena na yo kanisa. Jaribu tote bag. Hii ni tote bag from Holy Homes. Na Holy Homes manzee wameamua kutupea offer. 40% off Black November. Na ukienda hapo kwa the Instagram page I think hapa chini the description uende wa check they are doing 40% clearance offer utapata tote bag kama hii cash pa hose man abu kitchens Christian merchandise 47 ni First John chapter 47. Hii hata una hii na preach ukitembea tu. Hii hata uhitaji kugamba Kiasi. Ukishadunga umepreach. Hivo. Ni hivo. Na hii hata nikiangalia quality hapa. Ni 100% quality cotton. Iko sawa hii. King's collection. So kuna nini nyingine hapo ndani? Kuna kitu kuna tisho bado hapa yaani. Kitu kingine isipokuwa tisho. First John. Unaona? Mambo ni vula. Hizi picha zote ziko pale IG. Ziko pale Instagram. Ukitumia the link 40 at the link 40%. Ukitumia jina Bob Cares. Exactly. Utapoa 40% off every merchandise True. That you purchase. Bob Cares ziko very affordable. And you know they kutoa pahas numas lazima anunue. Eh. Ah.
nikikuona na hiyo kikombe tena. Hebu zomuone kwanza hapo. Kikombe Dwayne. Be still. Be still. Psalms 46 verse 10. Ngurushi. Nakunywa chai ukipreach. Nakunywa chai ukipreach. So don't have just a boring home, have a holy homes. Na holy homes anafanya very good offer. 40% off. Kindly do check them out. Au ndo manzee ametusaidia pia ku issue ya leo. So na pia ukitaka kupata na sisi, sianza tu DM. Yes, pale Instagram. Mm-hmm. Lakini tumesema pale kwa Instagram, Life Probe and Show, but follow pale kwa Instagram and be on the lookout because I'm pia CC, a lot is actually coming up at more content pale kwa Instagram and everything. Na venye mmenipea hii, lazima tutakunywa chai. Na ukikunywa chai, acha niseme hivi. Ukikunywa chai na kikombe ya Holy Homes, umekuwa mtu mtiifu. Mtiifu. Kikunywa tea nayo. Tea. Chai. Lakini hakuna holy kwani kwa Kiswahili ni tifu. Wa? Ti. Mtakatifu. Chai. Ti. Ti mtakatifu. Haya. Sasa. Mungu sana jirani. Asante sana. Thank you so much for watching. Maybe that makes sense. Holy ni mtakatifu. Oh. Lakini wajikikula. Sasa mungu sana sema ukikunywa chai. Ah. Umekuwa mtiifu. Na mtaka. So utakuwa mtiifu na mtakatifu. Exactly. See you guys kwa episode ya next time. Thank you so much. Na by the way, kama mko na like topic yenye mnataka tuongelee kwa next episode, tuambie hapo chini, you can actually suggest. Na God bless sana. Okay, yeah, kuna joke ya mwisho before utoke. What do you call a Kikuyu who drinks tea? Manu. Good sayon. Tea mash. Masharia. Timash. Watu wenye najua kuna mtu anaenda kwa Timash. Kama unajua Timash, Timash tu ndio ataelewa hii. Nakuomba pole ndugu yangu. Direct kata hii. Huyu akiendelea hivi. Huyu anataka kumaliza. Yeah, adios. Atios. Uchai chos. To Timash. Yeah. Bob Gale. See who care, tupate on air, kwenye mic on the chair. Nani kuvulai, hatuko unfair. Wadina wa bless satana mama mkez. Bob Gale. See who care, tupate on air, kwenye mic on the chair. Nani kuvulai, hatuko unfair. Wadina wa bless satana mama mkez. First share, alafu say a prayer. Nani no fear, vile tuko everywhere. Tuki kwa chutiki, tuki keshi mic. Natukule neno ndo tuanze ku advise. Hatuwezi judge God.